watu wa Githurai, hata kwa dawa, ama kwa uganga, ama kwa uchawi. Ukivaa sufuria kwa kichwa, bei ya unga itabadilika. Sio, ni mambo ya upuzi. Mimi nataka niwahakikishie hiyo mpango tutakuwa nayo ya kuzalisha chakula, tuondoe aibu ya njaa, na niliwaahidi, na hiyo kazi tutafanya na bidii. Hapa tuko na vijana wengi hawana ajira, ni kweli ama si kweli? Vijana wa Githurai muko? Vijana wa Githurai muko? Mimi niliwaambia ya kwamba tutakuwa na mpango ya ajira ya hawa vijana. Na mimi vijana nataka munisikize kwa makini. Vijana muko? Tuko na mpango, na ndio niliwaambia tutaweka mpango kamili. Hapa Kiambu tunataka kujenga nyumba kati ya 20,000 na 50,000, na tunahitaji vijana karibu 100,000 watakaotusaidia katika ujenzi wa manyumba. Tayari tumepitisha katika finance bill, na tuko sasa na pesa ya ujenzi. Na mimi nataka niwaambie, mpango ya housing sio sana mambo ya nyumba, ni sana mambo ya ajira ya hawa vijana. Vijana muko tayari tufanye hiyo kazi pamoja? Muko tayari? Kazi ya plumbers mtafanya, ya electricians mtafanya, ya carpenters mtafanya, ya masons mtafanya, ya hiyo ingine yote mtafanya. Si tulisema kazi ni kazi? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Muko tayari na kazi ile itapatikana? Tuko pamoja? Ya pili, tumesema vile vile katika mambo ya mtandao tunatengeneza digital jobs, na tumesema tutaweka ICT hub katika kila ward ya taifa letu la Kenya. Ndio hawa vijana tuwapange na ajira ambayo inaitwa digital jobs. Vijana mukae chonjo, mkuwe tayari, kwa sababu hiyo kazi tunataka tufanye pamoja na nyinyi. Watu hapa tunaelewana? Githurai tunaelewana? Vile vile mimi nataka niwahakikishie kwamba hiyo kazi yote tutafanya kwa ushirikiano, na mimi nataka niwahakikishie kwamba Kenya itakuwa ni nchi ya sheria. Wale watu ambao walikuwa wanatuletea fujo, mimi nimewaambia, na mimi nataka tukubaliane na Wakenya wote, hakuna mtu awe mrefu mfupi wa chama hiyo ama wa chama ile ataendesha mambo ya vita katika taifa letu la Kenya. Mambo ya kupiganisha vijana wetu, ati viongozi wanatoa pesa ati kulipa vijana wachukue mawe wapigane, wapige polisi, waharibu mali ya umma, waharibu biashara ya watu, hiyo haitafanyika tena katika taifa letu la Kenya. Na nimewaambia wale watu wa upinzani, that will not happen again in the Republic of Kenya. Watu wa Githurai, ama mnataka watu watuharibie biashara? Hapana. Hiyo tumekataa. Na wafanya ile wanataka, lakini mambo ya vita hapana. Ama namna gani? Sisi ni nchi ya demokrasia. Sisi ni nchi tunafuata sheria. Sisi ni nchi ya amani. Na hivyo ndivyo tutakaa kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Maneno hiyo ingine yote, na tumewaambia ile vitisho walikuwa naye ati ndio wapate serikali nusu mkate, haitafanyika tena. Haiwezekani. Sijui kama tunaelewana. Na hawa watu nitawakalia ngumu. Ama namna gani? Si ndio?